Palamila, na yeye alikuwa huko huko, alikuwa huko Arusha, na yeye huyo huyo alifanya hivyo kwa Mwamposa, akashuhudia uongo. Kwa hiyo mtu anapoanza kushuhudia uongo kiwa kiongozi mzuri, tayari anaingia kwenye anguko. Hiyo baba yetu Mwamposa, kwa kazi kubwa ya kiroho anayoifanya Tanzania na hata nje ya taifa letu. Ndugu zangu wana Arise, imani ziko kama tatu. Lipo kundi la kwanza linalomwamini Mungu, lipo kundi la pili linaloamini katika miungu, na lipo kundi la tatu ambalo hawana imani yoyote. Mara nyingi nyinyi mliokuja hapa, huko mitaani baadhi ya watu wanakucheka sana kwamba umekuja hapa kwenye madhabahu ya Arise kuja kuliwa pesa yako, kuja kurubuniwa imani yako. Lakini inawezekana leo mtume Mwamposa akawa anachekesha. Ndio mitego ambayo anaandaliwa Makonda, shetani amemwandalia kwenda kumbomoa. Cha kwanza, Makonda ameanguka kwenye anguko moja, ameenda kuishuhudia madhabahu ya mtu ambaye anamuita ni mpakwa mafuta, ni mtu mkweli, ni madhabahu takatifu, kisa kwamba amekwenda kwenye mkoa wake na anakusanya watu. Aje Yesu mwanzo mpaka mwisho. Mmejaa hapa mnashuhudia kazi za neno la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake aliyepakwa mafuta kwa ajili ya nyakati hizi. Heshima alionayo ni ya kufanya kazi ya Mungu ambayo sisi ni mashuhuda wa matunda. Na maandiko nasema mtawajua kwa matunda. Kwa hiyo kosa malo limefanyika kwake, natoa tahadhari kiroho, sina nini wala nini. Kosa ambalo limefanyika kwa Makonda ni kwenda kuiappreciate ile madhabahu ya Mwamposa na kuchukua ile nafasi aliyopewa Makonda kwenye jamii anayoiongoza. Sasa ile ndio maarifa haya ambayo nazungumza, ile hekima ya Mungu ikitoka, maana yake shetani anaingiza hekima zake, anakuangusha, anakuweka kwenye anguko ambalo likikujia utapotea kabisa. Sasa hekima imekosekana, angesimama na kuzungumza tu kwamba nawashukuru wananchi mliokuja katika mkutano huu, mbaki katika ibada na kuzungumza tu kitu hicho. Lakini kosa ambalo linafanyika ni kushuhudia uongo. Hata Chalamila nilimwambia usishuhudie uongo, wewe tu unajiuliza kwamba Makonda amekuaje, kwa nini sio yeye. Ile madhabahu ilikuwa imetumika kwa ajili ya kuhakikisha Makonda hafanikiwi, akajaa na roho ya maneno mengi. Tumebaki na waganga njaa tu. Kama Yusufu aliona miaka saba ya chakula, miaka saba ya njaa, leo hii tulitakiwa tuambiwe baada ya miaka kumi ijayo. Paulo anasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko mwanzo. Anafika hatua anatuonea wivu, ya kwamba nakionea wivu kizazi hicho. Oh my God. Yaani kofia huku wa mkoa mimi, kuna wakati nawazaga Mungu wangu wewe. Sio ningechomoka kidogo nikakaa huku kwanza tuhangaike na neno. Na yale maneno yalikuwa ya kuhakikisha kwamba anaongea vitu vya ajabu, maana anachanganyikiwa. Makonda alikuwa amepanic akili yake, anaanza kuongea vitu ambavyo havitakiwi kuongea kama kiongozi kwenye ile madhabahu. Kwa zile roho za ile madhabahu zilikuwa zinataka kumharibia Makonda. Sasa kwa sababu unajua vita ya kiroho hii ni kubwa, inahitaji elimu kubwa. Kwa maneno mengi sana Makonda, na matokeo yake ndiyo maanguko hayo. Najua shetani alichochea nguvu ndani yake, akawa anaongea maneno mengi sana Makonda, mengi sana hapa, narudia rudia. Shetani alikuwa anammezesha, kuna vitu anavichochea.
kuna ile ile kima ikatoweka, kuna vitu akamvijaza katika kuongea. Ukiangalia hivi unaona kabisa shetani anafanya kazi hapa kwa makono kwenye madhabahu ile. Na shetani kupitia ile madhabahu alikuwa anamchochea ili akosee, ajikanyage kupitia madhabahu ya Mwamposa ile. Lengo la ile madhabahu ya Mwamposa ni kumfanya Makonda awe na maneno mengi, ni kuifanya akili ya Makonda iwe na maneno mengi, ikose namna ya kuzungumza maneno machache, kama Biblia inavyosema kwamba ndani ya maneno mengi akukosi kuwa na maanguko. Kwa lengo la ile madhabahu ya Mwamposa ni yule shetani aliyemfanya simame pale Makonda na ile madhabahu ikaanza kuchochea maneno mengi kwa Makonda, ili Makonda ajikwae kupitia maneno. Na ndio maneno sasa imefikia hatua mpaka anaiappreciate ile madhabahu, mpaka anasahau kwamba hii madhabahu hii kuna watu wananitazama ambao hawaikubali, na hivi moja mbili, na hii ni madhabahu ya kishetani. Makonda kupitia kinywa chake na nafasi aliyopewa na Mungu, ile madhabahu ikampa maneno mengi, kama Biblia inavyosema katika Methali, ndani ya maneno mengi apapokosi maanguko, bali azuiaye ulimi wake anafanya hekima. Kwa hiyo Makonda akawa na maneno mengi ghafla. Hapo amekuwa na maneno mengi, unaona shetani anavyomtafuta, akawa na maneno mengi, akajikuta mara anataka kuhubiri, mara anataka kufanya hiki, mara anataka kufanya hiki. Yote hayo ile madhabahu ilikuwa imemchanganya nguvu za kipepo ambazo zinakuja kuhakikisha kwamba Makonda hafanikiwi kuja kuwa mkiongozi. Unaona akili ya shetani? Yaani ile madhabahu ya Mwamposa amesimama pale, lengo la shetani ni kutumia ile madhabahu kumpatia roho ya kuwa na maneno mengi, na matokeo ndani ya maneno mengi, Biblia inasema ukiongea maneno mengi utaongea vingine viovu, makosa, utajikuta watu wananasa maneno mabaya. Kwanza kabisa ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki, mtu wa Mungu, mahala ambapo ulipo. Ni mimi mtumwa wako tena, mwinjilisti Pasco Kasian. Katika siku ya leo Mungu ametupatia neema, niko maeneo ya vijijini kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kazi ya Mungu ambaye amenipa. Lakini katika harakati, mazingira hayaruhusu, lakini lazima tuipeleke kazi ya Bwana. Leo nimeshtushwa na jambo moja ambalo limeonekana kwenye mitandao ya kijamii. Ni moja ya taarifa ama trending ya jambo ambalo limetokea kwa mtu muhimu sana kwangu, na ninadhani pia hata kwa watu wengine na kwa jamii nyingine, wanaomuombea ili afanyike kuwa kiongozi bora, afanyike kuwa kiongozi mzuri, afanyike kuwa kiongozi ambaye anakataa uasi, anakataa kuonewa watu, anapinga watu wasije kaonewa, anatetea haki. Na huyu kiongozi si mwingine, ni Mheshimiwa RC Makonda. Kwa hiyo kama unavyofahamu, huyu kiongozi kwangu amekuwa ni chachu, kwa sababu amegusa maisha yangu, amegusa familia, na si mimi tu. Nina uhakika kwamba ninapomzungumzia Makonda, si tu kwamba amegusa maisha yangu, no, na amegusa maisha ya watu wengine. Na ndio maana jamii yote na kwa ujumla watu wanamuombea ili kusudi apate kusimama na kusonga mbele, na hatima ile ambayo Mungu ameiweka mbele yake basi ikafanikiwe, kama ni kuwa kiongozi mkubwa ambaye atakayesimama kwa ajili ya kuitetea taifa kiujumla, kama Mungu alivyomkusudia, basi ikawe hivyo, kwa sababu ndio maombi ya watu wengi kwamba tunaendelea kumuombea Mheshimiwa RC Makonda katika changamoto mbalimbali, afikie steji, awe kiongozi bora, awe kiongozi mzuri, awe kiongozi mkubwa, na aendelee kusimama na misimamo yake ambayo ametuonyesha sisi wananchi na jamii ambayo inamtazama. Najua hakuna mtu atapendwa na watu wote, kwa sababu kila kitu ambacho wewe unaona ni sahihi, kuna mwingine atakipinga. Kitu ambacho utaona ni kibaya, kuna mwingine atakipenda. Kwa hiyo kwenye dunia hii lazima ujue kwamba hiki ni kizuri ama kibaya, pasipo kuchaguliwa na mtu mwingine. Zibitisha kwanza wewe mwenyewe.
kwa njia ya neno la Mungu. Kwa hiyo ina maana kupitia kiongozi huyu Makonda, najua kuna watu ambao amewagusa, lakini pia kuna watu ambao hawampendi kwa mnadharia fulani. Lakini mimi adui yako hawezi kuwa adui yangu. Maana yake nikifanya hivyo nitakuwa namkosea Mungu. Lakini ninavyotaka kusema kitu kimoja, kwamba mimi naamini Makonda ni mtu ambaye amegusa jamii. Sizungumzii mambo ya siasa, ila amegusa jamii. Sasa anapoelekea kwenda kwenye anguko, bado hapo pia hatuwezi kunyamaza. Maana sisi ni watu ambao tunapiga kelele, sisi ni walinzi. Biblia inasema kwamba nimekuweka uwe mlinzi. Uwe mlinzi, upige kelele, paza sauti kabla hatari haijaingia, paza sauti kabla hatari haijaingia. Kwa hiyo mimi ni mlinzi ambaye ninalinda, nalinda malango, nalinda nchi, nalinda kanisa, nalinda roho za watu, nalinda baadhi mbalimbali ya viongozi ambao wanalinda serikali, wanaongoza serikali, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kiroho ambaye ni mlinzi, nalinda sekta zote, kiroho na kimwili, kijamii na kikawaida. Mimi ni mlinzi ambaye ni mkuu, ambaye nimewekwa kuwa mlinzi wa sekta zote hizi, kwa maana mimi ni wakala wa Mungu. Kwa hiyo wakala wa Mungu anapewa nafasi ya kuwa mlinzi kwa viongozi wa taifa zima, viongozi wa nchi yote, viongozi watu mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni mlinzi, ninapiga kelele. Ninapoona kuna hatari inaingia, napiga kelele. Sasa kama nilivyokuambia kwamba leo nataka kumzungumzia Makonda. Makonda tumekuwa tukimuombea, na Mungu ameendelea kumshikilia, na Mungu ameendelea kumpigania, na amemtetea kwenye changamoto zake alizokuwa nazo. Japokuwa dhoruba bado zinaendelea katika mwili wake, lakini tunaamini kadiri anavyoendelea anaimarika. Na kwa hekima tu ambayo imejitokeza, hakutaka kuliongelea public, limetokea ni, lakini mwisho wa siku Makonda anaendelea vizuri kwa maombi yetu, na Mungu amemsaidia, na kwa maombi yetu Mungu ameendelea kumpigania. Kwa hiyo kama ilivyo unavyoelewa kwamba duniani kote tulikuwa tunamuombea Makonda aimarike kuwa mzima, na sasa tumemshukuru Mungu kwamba ameonekana akiwa ni mzima, na tunamtukuza Mungu. Sasa basi, katika jambo ambalo limekuwepo, Makonda ni kiongozi ambaye tayari yuko pale Arusha na ni mkuu wa mkoa. Na kama mkuu wa mkoa unatembelewa na jamii yote ile kwenye mkoa wako. Kwa hiyo Makonda ni kiongozi wa jamii. Hilo lazima ulielewe. Unapoitwa kiongozi haimaanishi ya kwamba hautatembelewa na jamii ya watu ambao usio wakubali na unaowakubali. Makonda anaitumikia serikali yenye imani zenye matabaka tofauti tofauti. Anatumikia serikali yenye imani ya Kiislamu, imani ya Kikristo. Anaitumikia serikali kwa upande wa mkoa. Kwa hiyo wote anaoongoza wenye imani potofu, wapagani na wanaoamini, anawaongoza. Kwa hiyo Makonda yuko kwenye nafasi ya kuongoza watu wa matabaka yote. Kwa kwanza lazima uelewe hilo. Lazima uelewe kwamba unapokuwa kiongozi katika jamii, Mungu amekuweka uongoze watu wa aina zote. Amekupa uongozi wa vuta bangi, amekuta uongoze makahaba, amekuita uongoze na kuwaelekeza wala rushwa katika njia iliyo njema. Unawasimamia uongoze na kuonyesha katika njia iliyo bora. Sasa kwa hiyo unapoitwa kiongozi sehemu fulani, maana yake ndani yake sio kwamba utaongoza watu walio wema tu, utaongoza watu wa aina tofauti tofauti na matabaka tofauti tofauti. Kwa hiyo hekima kubwa kutoka kwa Mungu inahitajika ili kuhakikisha kwamba haya matabaka yote unayalizisha, haya matabaka yote unayaweka sawa, na sehemu unayoiongoza kukawa na utulivu.
Pasipo hekima kubwa kutoka kwa Mungu, ndio maana viongozi wengi wanafika hatua wanafanya mambo mabaya, wanajikuta wanalalia upande mmoja, wanajikuta wanapendelea upande mmoja, na matokeo yake kuna kuwepo na magomvi na matatizo kwa sababu ya kuikosa hii hekima ya kusimamia sekta na matabaka haya mawili kwenye jamii anayoiongoza. Kwa hiyo uongozi wa kuongoza jamii yenye matabaka tofauti tofauti, imani tofauti tofauti, na mitazamo tofauti tofauti, malezi tofauti tofauti, na misingi tofauti tofauti, sheria tofauti tofauti, vyama tofauti tofauti, inahitaji hekima kubwa. Kwa hiyo wewe unayenitazama hapo, kwanza kabla sijaenda kuzungumza ninachotaka kuzungumza, lazima uelewe uongozi sio jambo jepesi, ni jambo ambalo linahitaji hekima kubwa. Na ndio maana kiongozi katika jamii yoyote, mpaka unapewa nafasi ya kuongoza, Mungu amekuamini pia, lakini pia unahitaji uendelee kumwomba Mungu akupe hekima na busara. Kiongozi yoyote lazima ujitafakari kila siku, ujitafiti kila siku, wapi mapungufu yangu nisije nikawakwaza watu fulani, au nikaelemea sehemu fulani nikakosa hekima. Sikiliza, kiongozi wa serikali yoyote lazima ajifunze kujibu halaiki mbele za watu. Anapoenda kuhutubia watu, ajua anahutubia watu wenye matabaka tofauti tofauti, wenye imani tofauti tofauti na ya kwake na ya watu anaowaongoza, bila kuonyesha yeye upande gani ndivyo alipo. Kwa hiyo inahitajika hekima ya juu, ya hali ya juu, kusimamia uongozi kwenye sekta ya serikali. Sio jambo jepesi kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo uongozi kwenye jamii ya serikali kunahitaji hekima ya Mungu zaidi, na wale wanaoitegemea hekima ya Mungu zaidi wanafaulu, wanaenda mbali, wanafika mbali na wanafanikiwa, kwa maana sekta zote na matabaka yote wanajikuta tayari wanayaweka sawa. Kunakuwa hamna huyu analalamika, huyu anapendelewa, huyu anafanyaje. Kwa hiyo anaweka sawa, anakuwa na usawa. Kwa mfano katika utawala wa Magufuli, utawala wa Magufuli ulikuwa ni utawala ambao ulikuwa hauna upendeleo, kwa sababu watu wa matabaka ya hali ya chini walikuwa wanafurahi wanapomuona Magufuli katika nchi yao. Lakini pia hata watu wale matajiri, kama walikuwa wamejitwalia mali, walikuwa wamejiweka wao ni wa juu katika taifa na kudharau wengine, walitelemshwa chini na kuonyeshwa kwamba ninyi ni mko sawa na watu wengine. Kwa hiyo utawala huu wa Magufuli ulikuwa na fakta ambazo ni za uongozi. Kiongozi mzuri mwenye hekima ambaye anayeweza kutawala wananchi wake na akawaweka sawa na wakamtii. Na kama unavyofahamu pia, kiongozi huyu Magufuli amekuwa ni kiongozi ambaye amesimamia msingi mzuri sana. Nchi hii ya Tanzania alikuwa ameiweka katika mazingira ya utulivu, kumsikiliza. Pamoja na kwamba kuna ndio maana nikakwambia kwamba ukiwa kiongozi usitarajie kupendwa na watu wote, usitarajiwe kufurahiwa na watu wote, usitarajie kukubalika na maneno yako na watu wote. Umenielewa? Kwa hiyo hakuna kiongozi yoyote akakosa uadui. Kwa hiyo wewe unapaswa tu kuelewa kwamba ni namna gani ufanye ili watu wote wawe sawa, pamoja na kwamba kuna matabaka ambayo mengine hayakubali vitu kadha wa kadha ambavyo unavyovifanya. Na ndivyo ilivyokuwa hata katika utawala wa Magufuli, ilikuwa ni changamoto katika serikali. Kwa sababu moja, Magufuli alikuwa ndani yake anamtegemea Mungu sana sana. Na ndio maana kulikuwa na utiisho. Sio jambo jepesi nchi ya Tanzania kutiishwa katika kile kipindi. Unajua, ukiona nchi inayumba, ukiona taifa, ukiona kanisa unaliongoza au familia unaliongoza taifa, lakini lina manunguniko, kuna majanga huku, yani kila siku kuna lawama huku, kuna lawama huku, kuna lawama, ujue kuna mahala fulani haujawa vizuri. Ujue utisho wako ndani yako kupitia Mungu, ile hekima kidogo kama imepungua. Ukiona kuna siku kuna manunguniko huku, kuna manunguniko, kuna manunguniko, ni manunguniko makubwa, nchi nzima iko kwenye majanga, ujue kuna mahala fulani hapako sawa sawa. Lakini ukiona taifa lako dogo umeingia na ukasimamia vizuri, maana yake ni kwamba kuna ile hekima ya Mungu inakuwa imeingilia ndani, na wananchi wako wanakusikiliza. Ukiongea kitu kunakuwa na hofu, kuna utiisho ule Mungu waga na uachilia.
Na hiki kiongozi yoyote iwe kwenye familia, kiongozi yoyote iwe kwenye ofisi, kiongozi yoyote iwe kanisani, kiongozi yoyote kwenye sekta yoyote ile ambayo iliyopo. Kwa hiyo lazima upate kuelewa kwamba lazima uombe utiisho, lazima uombe hekima, ambayo hiyo hekima itakufanya wewe upate kuelewa kwamba kila utakachokizungumza kinakuwa na utiisho kwenye jamii yako, kinakuwa na utiisho kwenye unayoiongoza. Kwa hiyo ina maana ukiwa kiongozi na hauna sauti yenye kutiisha wananchi wako, manake nchi itaparaganyika, manake nchi itakuwa ina lumasi mbalimbali, itakuwa na majanga mbalimbali, itakuwa haiogopi chochote wala haisiki chochote, haitii chochote unapokuwa ukiongea. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi lazima ujue kuongoza inahitaji hekima kubwa na busara kubwa. Nimefafanua hivyo. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Makonda RC, tumemuona harakati anazozifanya, na tunamuombea, na amejikita kila sehemu kwenda, anatafuta namna watu kushirikishikamana na Mungu. Ameenda kwa mashehe, wao wamemuombea kwa imani zao, kwa sababu anawaongoza pia, hawezi kuwatenga. Ukiweka kwenye sekta ya uongozi wa kuwaongoza watu wote lazima uendane nao sawa. Sikiliza vizuri, ameenda wakaomba kwa imani zao, wakamuombea. Ameenda kwa watu mbalimbali, ameenda kwa watu tofauti tofauti wenye imani tofauti tofauti, akitafuta kuwa nao communicated kama kiongozi wa serikali. Sasa sikiliza vizuri, sasa changamoto ambayo imekuja katika awamu hii, shetani amechukua hatua ambayo shetani anampeleka kwenye anguko Makonda. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza sasa hapa, nimejaribu kumtafuta kwa sababu toka amepata hizi changamoto hapa katikati, simu yake kabisa ambayo niliyokuwa nayo sikuweza kuipata kabisa. Kwa hiyo jambo ambalo nataka kuzungumza ni kwamba hivi sehemu ambapo Makonda anakoelekea ni kuzuri, lakini anapaswa kuwa na tahadhari. Kama mtu wa Mungu, mimi nikiwa katika utumishi huku kijijini, nimeona nizungumze hiki. Wewe ambaye umeendelea kumuombea, umeendelea kumweka kwenye mikono ya Mungu, elewa kwamba kadri unavyopanda sana, kadri unavyoinuka sana, na ndivyo mashambulizi yanakuwa makubwa sana. Kadri unavyoweka nia kubwa ya kufikia hatua ya kufikia kwenye maisha mazuri, shetani ndivyo anavyozidi kuongeza nguvu kukushusha na kukushambulia. Shetani ndivyo jinsi anavyoongeza maarifa ili kusudi uanguke. Kadri Makonda anavyoelekea kwenda juu, kadri Makonda anavyozidi kutikisa maadui katika nchi, kutikisa sekta hiyo ya uongozi kwenye jamii, na ndivyo mashambulizi na adui anaunda mbinu ya kumshusha Makonda. Shetani amekuja kwa njia nyingine, amekuja kwa sura nyingine ya kuhakikisha kwamba Makonda anashuka chini, Makonda anaharibikiwa, Makonda anatoka kwenye njia ambayo Mungu alikuwa anatakiwa ifikie. Sasa tahadhari ambayo anatakiwa kuijua Mheshimiwa Makonda, na ninajua atakuwa anatazama hii clip, tahadhari ambayo anapaswa kuwa nayo Mheshimiwa huyu Makonda. Nimesimama hapa kama mtu wake wa karibu ambaye simpati kwenye simu. Nimeona nitumie hii nafasi nikiwa tena kijijini. Nitumie nafasi hii ni kumsima Konda. Awe na tahadhari kwa sababu shetani atajifunua kama mtu ambaye ni malaika wa nuru. Kwa mfano, ameenda kusimama hapa kwa nani? Ameenda kusimama kwa Mwamposa. Nimeona hizo. Kwa ile madhabahu, sio kwamba asingi angeacha kwenda, angeenda, lakini hekima ambayo inahitajika, ambayo angefika pale kama kiongozi wamekwenda kwenye mkoa wake, hakupaswa kuwa na maneno ya kuishuhudia ile madhabahu au kumshuhudia yule Mwamposa kwamba huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana, kwamba huyu ni mtu fulani fulani. Kuna ile hekima ambayo ya kimungu, namna ya kutaka kufika kule mbali pasipo kujikwaa, kwa maana yeye ni kiongozi ambaye amefuatwa kwenye mkoa wake. Kwa hiyo hakukuwa na ulazima wa kusema kwamba mpaka aseme huyu hivi, huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana hivi, kama wanavyofanya wale viongozi wa mkoa wengine,
kama yule kiongozi mwingine waliyebadilishana naye aliyeko sasa hivi hapo Dar es Salaam, Chalamila, na yeye alikuwa huko huko, alikuwa huko Arusha, na yeye huyo alifanya hivyo hivyo kwa Mwamposa, akashuhudia uongo. Kwa hiyo mtu anapoanza kushuhudia uongo kiwa kiongozi mzuri, tayari anaingia kwenye anguko. Hiyo ndiyo mitego ambayo anaandaliwa Makonda, shetani amemwandalia kwenda kumbomoa. Cha kwanza, Makonda ameanguka kwenye anguko moja, ameenda kuishuhudia madhabahu ya mtu ambaye anamuita ni mpakwa mafuta, ni mtu mkweli, ni madhabahu takatifu, kisa kwamba amekwenda kwenye mkoa wake na anakusanya watu. Kwa hiyo kosa malo limefanyika kwake, natoa tahadhari kiroho, sina nini wala nini, kosa ambalo limefanyika kwa Makonda ni kwenda kuiappreciate ile madhabahu ya Mwamposa na kuchukua ile nafasi aliyopewa Makonda kwenye jamii anayoiongoza. Sasa ile ndio maarifa hayo ambayo nazungumza, ile hekima ya Mungu ikitoka, maana yake shetani anaingiza hekima zake, anakuangusha, anakuweka kwenye anguko ambalo likikujia utapotea kabisa. Sasa hekima imekosekana, angesimama na kuzungumza tu kwamba nawashukuru wananchi mliokuja katika mkutano huu, mbaki katika ibada na kuzungumza tu kitu hicho. Lakini kosa ambalo linafanyika ni kushuhudia uongo. Hata Chalamila nilimwambia, usishuhudie uongo. Wewe kama kiongozi wa serikali umeitwa mahala fulani, ufikia, fanya kile ulichoenda kusimama katika sekta ya uongozi tu, usiende kushuhudia uongo kwamba umekuja hapa kwenye madhabahu ya rais kuja kuliwa pesa yako, kuja kurubuniwa imani yako. Lakini inawezekana leo Mtume Mwamposa kawa anachekesha kwa sababu haujapata majanga kwenye familia yako. Inawezekana leo neno la Mungu lisikuingie kwa sababu hujui shida za mashetani ndani ya nyumba yako. Mimi ni mkuu wa mkoa, napokea mambo mengi ambayo nikiangalia naona haya ni ya kiroho. Nimekuwa nikipigia simu viongozi wa dini, lakini zaidi nampigia Apostle Mwamposa aweze kuwapa appointment na kuwasikiliza watu wanaokuja kwetu. Lakini wanaleta ushuhuda kwamba wamemkuta Yesu wa mbinguni anayeponya na aliyewainua katika maisha yao. Kwa sababu Makonda amefika pale, na yeye shetani ametumia mbinu ile ile ya kumwangusha na kumfarakanisha na watu wanaomwombea na kumfarakanisha na jamii yake na kumfarakanisha na Mungu wake ambaye amempa hiyo nafasi katika nguvu na uwezo, na kuanza kuitumia hiyo nafasi aliyompa Mungu kuinua madhabahu ya kishetani, kuinua madhabahu ya kipepo, kuinua madhabahu ya kishetani. Kwa hiyo Makonda amepewa nafasi na Mungu ya kuongoza wa jamii yake, na Mungu alikuwa naamini bado anaendelea kumpeleka katika viwango vya juu. Lakini changamoto imekuja, Makonda imefika hatua, nafasi aliyonayo ameenda kuiappreciate, kuitambulisha, kuipa nguvu, kuipa, kuisifia madhabahu ya uongo kwamba ni madhabahu ya mpakwa mafuta wa Bwana. Na Mungu, niwaambieni, ukimwona mtu yoyote mwenye jina au title yoyote ya kidini, lakini umaarufu wake hautokani na kazi za mikono ya Kristo, hautokani na kazi za Mungu, hautokani na kazi ya neno la Mungu, jua huyo ni kiongozi wa dini feki. Inawezekana nikupe mfano nielewe. Apostle hapa kamtaja Yesu mwanzo mpaka mwisho. Mmejaa hapa mnashuhudia kazi za neno la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake aliyepakwa mafuta kwa ajili ya nyakati hizi. Heshima alionayo ni ya kufanya kazi ya Mungu ambayo sisi ni mashuhuda wa matunda. Na maandiko yanasema mtawajua kwa matunda. Tunafundishwa kanuni hapa. Tunapokea muujiza.
lakini viongozi wengine unajiuliza, Mungu wangu wewe umeitwa na nani? Aliyekuita ndio huyo? Yaani mimi leo hii nimeteuliwa na Samia, jamani, kanipa ukuu wa mkoa, eti kutwa na msimamia Mbowe. Mimi si wa kufukuzwa kazi jamani? Kwa nini bosi wako ni nani? Si Samia? Umeteuliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wapi? Kutwa. Unajua hali, unajua. Wewe. Ninamwomba Mungu aishie. Kila kiongozi aliyevaa kofia ya dini na hajaitwa na Mungu, ninamfuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ni madhabahu ya kiongozi ambaye anatumiwa na Mungu, anatumia jina la Yesu, hatumii kitu chochote, anatamka jina la Yesu tu. Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho ndicho anguko la Makonda limeanzia. Kwa kama ndugu yake wa karibu, kaka yangu wa karibu, siwezi kusita, kwa sababu mimi ni msema ukweli kwamba anguko linaanzia hapo. Na mimi waga nazungumza, huwa nazungumza kama mzaa. Mimi huwa sikurupuki, huwa nazungumza katika roho, nazungumza katika neno. Wapi ambapo tunamkosea Mungu? Biblia inasema usishuhudie jirani yako uongo. Kushuhudia jirani yako sio jirani tu, ni yule ambaye unamuongoza na kushuhudia kwamba huyu ni nani? Ni mkweli lakini sio mkweli. Huyu ni nabii wa Bwana lakini kumbe sio nabii wa Bwana. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu amempa Makonda, sasa anaitumia tofauti kuinua madhabahu ya uongo ili watu waiendee. Kwa hiyo kosa sio kwenda pale Makonda. Kosa ilikuwa ni kwenda kushuhudia ile madhabahu ya uongo kuwa ni ya kweli. Kumshuhudia Mwamposa kwamba Mwamposa ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Kwa ndo kosa katika Biblia na ndio chanzo cha kuanguka, kuelekea na hatari na dalili mbaya ya kuelekea kwenye anguko na kupoteza mwisho mzuri wa uongozi mzuri, matokeo mazuri ya uongozi kule ambako Makonda anakotakiwa kwenda. Taifa linamtegemea, taifa linahitaji, jamii inahitaji afike mbali, kwa sababu Mungu amempa hiyo nafasi. Kwa hiyo shetani amefanya harakati na njia zote kupitia kimkutano cha Makonda, cha Mwamposa. Mwamposa anatumika sana kuhakikisha kwamba kila kilichochema anakishusha, kila kiongozi aliye mzuri anamshusha kupitia madhabahu yake. Ndio nimekwambia kwamba shetani anatumia nguvu nyingi na akili nyingi sana kuharibu kitu cha kimungu, iwe kwenye huduma, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye nchi. Anatumia akili nyingi mno, kama nilivyokuambia kwa kina Kristina Shushu. Ametumia nguvu nyingi, ushawishi wa pesa, ametumia njia nyingi kushawishi wa pesa kwa kina Goodluck na kijana mwingine alikuwa anaitwa nani huyu, anaitwa mkali wenu comedy, alikuwa anainuka comedy yule kijana, na yeye kaenda pale. Kila mtu ambaye anataka kuinuka, shetani akishaona huyu kijana labda huyu anataka kutoka kwenye maisha yake ya kulialia, shetani atafanya kila mbinu kukuharibu, atakupelekea katika udanganyifu, atakupelekea katika ushawishi, utadondoka. Ukishafika kwenye madhabahu yake ukafanya jambo pasipo kujua nini unachokifanya, lazima ujikute uko kwenye ulimwengu mwingine, umepoteza dira, umeharibikiwa. Kwa hiyo anguko na dalili ya kwenda mahala pabaya kwa Mheshimiwa Makonda ni hiki kitu: kushuhudia uongo. Chunga sana ukiwa kama kiongozi yeyote, chunga sana ukiwa kama mtumishi wa Mungu, unapofika sehemu wewe utakiwi kushindwa kwenda sehemu ambapo kujichanganya na watu wengine, ila usifanye vitu ambavyo vitakuwa kinyume na Mungu. Changamana na jamii yako, nenda msibani kwa jamii yako, nenda kaombe na watu ambao ukawasaidie msibani, nenda kwenye matukio ambayo ya kijamii ambayo najua kwamba hata kunajisi, lakini usije ukafanya vitu ambavyo vitakuwa vinamkosea Mungu.
Kwa hiyo ukiwa kama mtumishi wa Mungu, ukifika sehemu lazima ujue hiki hiki nikikiappreciate hapa nitamtukuza shetani. Kwa Makonda alishindwa hilo, akuelewa kwamba shetani amepelekea kwenda kumwangusha, kwenda kuishuhudia na kuvunja vunja amri kumi za Mungu. Kwa sababu Makonda amevunja amri kumi za Mungu kwa kushuhudia uongo kwamba Mwamposa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Ndio maana nimejitokeza hapa, najua Makonda ni kaka yangu. Nimejitokeza hapa kabisa kwamba Makonda amekosea. Amevunja amri za Mungu, na kuvunja amri za Mungu ukiwa kama kiongozi mkubwa jamii inayokuombea kama mimi ninayemuombea Mungu amsimamie, kwamba amevunja amri kumi za Mungu kwamba usishuhudie uongo. Kwa hiyo ameenda kushuhudia uongo kwa Mwamposa kwamba Mwamposa ni nini? Ni mtumishi wa Bwana, ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo hapa ni jukumu la sisi ambao tunamuombea huyu kiongozi la kuendelea kumuombea neema. Kwa maana shetani anamuinda na lengo lake hata anataka kumfelisha, asiwepo kiongozi kwenye jamii hii anayeweza kutetea wananchi. Asiwepo kiongozi ambaye anayeweza kusimama kwa ajili ya kukataa uovu kama Makonda. Najua Makonda ni kiongozi jasiri ambaye anaweza kusaidia watu, na ni mwenye kutetea, na ni mwenye kujitoa, na ni mtu wa kuthubutu, sio muoga. Kwa shetani anamemtafuta. Kwa hiyo lazima upate kuelewa kwamba Makonda ameshambuliwa. Sasa hii ni dalili ya kwenda kwenye anguko. Ni dalili ya kwenda kupoteza kile kitu ambacho ni chema. Mungu ana tabia ya kugairi. Mungu ana tabia ya kugairi. Anaweza kama ameahidi ufikie level fulani, akikuona umekengeuka mara kadha wa kadha na haukutubia, manake Mungu anagairi ahadi zake. Sasa hata kama Makonda aliahidiwa kwenda mara fulani, kama hata yagundua haya, manake Mungu atagairisha safari. Aliona kwamba amemteua kwenye nchi hii ili akawe kiongozi mwenye kutetea jamii, lakini anapofika stage ya kuishuhudia uongo kwenye madhabahu ya kipepo kupitia nafasi ambayo mafuta aliyopewa Makonda, basi hapo kuna anguko linaweza kutokea. Kwa huo muda tulionao, tumuombee Makonda bado. Najua mtu anapoanguka ameshambuliwa. Najua hata yeye mwenyewe mahala alipo, kama anatazama hapa, atakuwa anagundua hiki ninachokiongea ni perfect, ni hatari. Madhabahu nyingine haitakiwi kabisa kuchangamana nayo ukafanya jambo fulani litakaloweza kwenye kinywa chako likaleta dosari na Mungu. Unapokuwa kiongozi lazima utumie kinywa chako vizuri. Kumbuka Biblia inasema kila mmoja atakula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Kwa hiyo kinywa chako kikileta matunda ya kushuhudia uongo, Mungu atagairi. Atagairi. Ule kile kibali atakificha. Utaanza kukataliwa huku, utatukana huku, utashambuliwa huku. Kile kibali kitafichwa. Unaanza kuonekana kama umepakwa kinyesi. Mungu anaondoa kile kibali. Unaanza kujiuliza imekuwa kuaje? Mbona nimechukiwa? Mbona mabalaa hivi? Mbona hivi? Mungu akigairi unakuwa umepata kuonekana mtu mbaya. Kwa hiyo ni swala la kumuombea huyu kiongozi, maana mashambulizi ni makali. Na mtu yeyote anapoelekea kwenda kufanya mambo mema, mambo mazuri, shetani lazima mshambulie. Kwa hiyo hatusemi Makonda kwamba amepotea, ama amechanganyikiwa, ama amekuwa mbaya, ama amekuwa mkosefu sana. Hapana. Tunapoona jambo kama hili tunapiga kelele, maana sisi ni walinzi kumtahadharisha na jamii yake. Najua jamii inanifuatilia hapa, kwamba lazima wamwambie atumie ubongo vizuri, amuombe Mungu maarifa anapoisimama kwenda kwenye mikutano ya viongozi wa dini. Achunge kinywa chake. Kinywa chake ndipo uhai wake.
kinywa chake ndio kesho yake, kinywa chake ndio cheo chake, kinywa chake ndio utawala wake. Watu walio nyuma yake wanamuombea makona. Kunaongea viongozi, anaposimama kwenye mihadhara, kwenye mikutano kama mwakilishi wa serikali, kwa sababu ni lazima na ni lazima asimame pale, iwe kwa mpagani iwe kwa nani asimame, lakini aangalie anachokinena kwenye kinywa chake kisije kumkosea Mungu. Kwa hiyo anguko hilo na dalili hiyo ya kwenda mahala pabaya imeonekana kwa Makonda. Kwa kama watumishi wa Mungu tunayemuombea, tunajua mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu siku zote. Makonda hawezi tu kutenda mazuri tu. Hakuna mtu anayetendaga tu mazuri duniani. Hapana, kila mwanadamu anajaribiwa, anaanguka. Hakuna mwanadamu mkamilifu. Makonda sio mkamilifu. Makonda sio Mungu. Na vita na yeye inamshinda mahala, shambulio linakuwa kali. Kwa hiyo Makonda hawezi kutenda mambo yote mazuri. Kwa hiyo nimekuja hapa kumtia moyo na kumuamsha asije akatekwa zaidi na maanguko haya yanayoweza kuja, mashambulizi yakaendelea kuja kwenye maisha yake. Akumbuke kwamba Mungu anataka kumuweka katika viwango vikubwa. Kwa hiyo katika kwenda kuwa katika viwango hivyo vikubwa vya kuitetea nchi, achunge kinywa chake, achunge mwenendo wake. Ni hatari, ni hatari kwenye maisha yake, na maadui watapata nafasi ya kumwadabisha, na maadui watapata nafasi ya kumweza kama atoka sawasawa na huyu Mungu wa mbinguni. Kwa mimi nampenda Makonda, naamini uwezo wake, lakini kama mtumishi wa Mungu, kama mdogo wake, mimi kama kaka yangu ambaye amesimama kugusa jamii na jamii yangu pia amegusa, ninamtahadharisha, tunamuombea, tunamuombea kwa Mungu siku zote kama kiongozi anayegusa jamii, lakini atahadharishe, ajitahadhari na kinywa chake anapoenda kusimama kwenye mkusanyiko mhadhara wa mkusanyiko wa kidini wenye imani na matabaka kadhaa wa kadha, asizungumze kuishuhudia madhabahu ya kiongozi yote wa kidini na kuiappreciate na kusema huyu ni mtu fulani, hii madhabahu ya kweli. Ni makosa mno, ni makosa kama kiongozi, ni kushuhudia uongo, ni kutenda dhambi, tena ni kuvunja amri kumi za Mungu. Kwa Makonda tunamuombea na tunakuombea, kwa hata viongozi na washauri wake. Hii ndio hekima ya kuongoza. Sasa neno la Mungu linasemaje? Nataka nisome hapa katika Hesabu 20 na ule mstari wa kwanza. Inasema kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia jangwa la Sinai katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kedeshi. Miriam akafa huko, akazikwa huko, na hapo hapakuwa na maji. Kwa ule mkutano wakakusanyika juu ya Musa na juu ya Haruni, watu wakashindana na Musa wakanena wakisema, ingekuwa heri kama ungekufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hadi jangwani hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahala hapa pabaya? Si mahala pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomanga, wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hadi mlangoni, wakaenda hadi mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Mstari wa saba, Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye makutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokeza maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano
na wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru Musa, na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akawaambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kustahili mbele ya macho wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Sasa kwa nini nimesoma hapa? Musa alikuwa ni kiongozi mzuri, alikuwa ni shujaa mzuri, alifanya mambo makubwa sana, alitegemewa na wana wa Israeli, alitegemewa kuwavusha kama kiongozi, alikuwa anafanya perfect mambo yote. Pamoja na uweledi wa Musa, pamoja na uongozi wa Musa, pamoja na mambo mazuri aliyofanya Musa, connection nzuri na Musa na Mungu, lakini mwisho wa siku, kwa sababu Musa naye alikuwa ni mwanadamu, pamoja na mazuri yote, pamoja na uimara wote, Musa aliangushwa na shetani. Mungu akamwambia Musa, wana wa Israeli wamekosa maji, wananung'unika, wanataka kufa, hakuna maji jangwani. Lakini Mungu akamwambia Musa, nenda utauambia ule mwamba mara moja, ule mwamba utatoa maji kwa jina langu. Lakini Musa kwa hasira na jaziba hakutamka mara moja, na wala hakupiga ule mwamba mara moja kwa fimbo ile. Musa akaenda kinyume na kile ambacho Mungu amemwagiza, akafika kwa hasira tena, akasema, akawaita wana wa Israeli, enyi waasi, nyinyi ni waasi. Najua waneno waasi ni jambo moja zito. Musa alikuwa tayari ana hasira, ana jaziba, akasema, sasa mimi ninaupiga huo mwamba na watolea maji mimi kama mimi. Kwa hiyo kwanza Musa akaanza kugombana na Mungu hapo, akamkosea Mungu. Dalili iliyopelekea Musa, Mungu akamwambia, sasa kwa ishu kama hii hautaingia Kanaani na ndugu zako. Kwa hiyo unaona hapo, Musa anafika pale, ameambiwa gonge mara moja, atamke ule mwamba, utatoa maji kwa jina la Yesu. Lakini ghafla Musa anafika pale, yeye kama ndo mtoaji wa maji, alafu anawaita wale walioongoza, anawaita waasi, enyi waasi, kwa hasira na jaziba. Kwa hiyo anguko la Musa katika siku hiyo, kwanza ni kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, ni kufika pale pia kwa hasira, ni kufika pale kwa kujiinua yeye kama Mungu, kwamba niwatolee maji, nikipiga hapa nitatoa maji, si Mungu atafanya. Lakini pia ni kwenda kinyume na makubaliano, akagonga ule mwamba mara mbili kwa hasira. Na ndio maana walipomaliza, Mungu akafanya lile tukio yeye mwenyewe, kwa sababu walikuwa wanahitajika wapone, wanywe maji watu wengi. Kwa Mungu akamakiza ashughulike sasa, kesi imeisha, akarudi sasa kwa Musa, akaamua kumshughulikia Musa na Haruni. Akawaambia, sikilizeni ninyi, sasa ninawaambia, wewe Musa na wenzako unaoongoza, wali amniamini, ndio maana umeyafanya yote haya, umegonga kwanza mwamba mara mbili, lakini pamoja na hayo hamniamini. Sasa kwa sababu hiyo hamtaweza kuingia kwenye ule mji niliyoweza kufanya nini, kuahidia. Kwa hiyo ona kosa Musa alilifanya kwenye uongozi wake, ilikuwa aende yeye mwenyewe awafikishe kwenye ule mji wa Kanaani, mji wa maziwa na asali. Lakini kosa ambalo alilifanya pale jangwani lilikuwa ni kosa ambalo lilifanya Musa asiweze kuingia ule mji. Mungu akapatwa na hasira, akamwambia Musa, hawezi kuingia kwenye ule mji. Kwa kosa hili ninakupa adhabu, hautaingia wewe na watoto wako.
wewe na hao unaoongoza hawajaniamini. Nimekupa maelekezo haya umekengeuka, japokuwa nimeamua kufanya, japokuwa kwenye makosa tofauti na jinsi nilivyokuelekeza, nimeamua kukutolea ile kesi. Sasa nakupa adhabu. Kwa hiyo Musa akapewa adhabu. Kwa hiyo walipokaribia kwenye ule mpaka wa kuingia Kanani, Mungu akamwambia Musa, sikiliza, muda wako umefika. Mji ule hapo, njoo nikuonyeshe mji huu hapo. Njoo panda huku tumalizane. Akamwambia, sasa Musa, panda huku tumalizane, nikuue kwanza. Kwa sababu nilikuambia utafika. Sasa panda huku tumalizane. Hakuna hapa, hamna chochote, hamna janini wala nini. Wewe tunamalizana huku huku mlimani. Ndipo Mungu akamwambia njoo, akaenda moja kwa moja, akaanza sasa kumwako kwenye mpaka pale. Maana Musa amefia kwenye mpaka. Kiongozi ambaye amefanya vizuri kwenye uongozi wake. Makosa yakosekani. Sasa akafika kwenye mpaka pale, njoo tumalizane nikuue huko. Akafika kwenye mpaka akamwambia, sasa Musa, unaona wewe mji ndio huu. Unaona eh? Utakula kwa macho sasa. Ona, unaona ulivyo mzuri eh? Akamwekea macho ya binokla. Mama ya darubini, akatazama ule mji wote. Wote Mungu alimpatia macho ya kuona ule mji ulivyo mzuri. Akiwa mpakani Musa, kwa kosa lile ambalo alifanya. Na Mungu kipindi hicho, unajua, alikuwa anafanya kazi kama Mungu Baba, sio Mungu Mwana. Ndio maana kulikuwa ukifanya dhambi ni adhabu papo kwa papo. Unaweza ukaniuliza, kwa nini sasa kumsamehe tu Musa, Bwana angemwacha aende kwa kosa hilo tu? Sikiliza, kipindi hicho nafsi ya Mungu Baba hainaga masihara. Ukisoma vizuri hapo utaona ile nafsi ya Mungu Baba ambavyo waga haina masihara na dhambi. Ile nafsi ya Yesu Kristo ya Mungu Mwana ndiyo ime ya nafsi ile ya Mungu Mwana ambayo ndio imemfanya Kristo, imemfanya Mungu Baba ikawa imetuliza, imepoa. Yaani kama ameituliza kifuka, ametuliza hasira ya baba yake. Nje na hapo, leo sasa hivi ungekuwa unakufa tu. Ukitenda dhambi hapo unakufa, ukitenda dhambi unakufa, ukitenda dhambi unakufa hapo hapo. Kwa sababu kile kipindi, ona wale wa mke ni mtu na mke wake kwa mitume. Tenda dhambi hapo hapo unafia kanisani. Haya. Angalia wana wa Israeli. Kwa ubishi ubishi wao Mungu wanamwambia Musa, wewe, wewe unaongeaga na Mungu kila siku, sasa tunataka tuongee tumuone Mungu wetu, Mungu wako na wewe. Kila siku unatuambia tu habari za Mungu wako na sisi tunataka tuongee naye. Mungu aliwaambia sasa waache niwaonyeshe kama mfano. Alipotokea akawaambia, sasa sikilizeni, ninakuja. Alichukua ardhi akaipasua katikati, akaichana. Alipoipasua katikati, wana wa Israeli wale wabishi walikuwa na mambo ya kelo kwenye ile safari ya kwenda Kanani, akawaingiza kwenye ardhi, ikawafunika wazima wazima, wakafa kwa njia hiyo. Akafungua ardhi tu ikapasua. Unajua nafsi ya Mungu Baba inaga masiara na dhambi na uovu. Ndio maana neema tulionayo hii ni ya kipekee sana. Kwa hiyo Musa akafika pale kwenye mpaka, akamwambia, sasa umeshaona eh? Sasa sikiliza, naona hiyo roho yako sasa kufa hapa hapa. Mungu alimuulia pale kwenye mpaka. Mungu mwenyewe ndio aliyemuua. Musa aliuliwa na Mungu mwenyewe. Musa alimuita, Mungu alimuita mpakani na akamuulia pale mpakani. Alipokufa pale mpakani, ameshauona ule mji. Shetani, ukisoma katika Tito hapo utaona anateremka. Anakuja, anajua sasa huyu ametenda dhambi. Ndio maana ulimuona pale, ukisoma katika hapo katika Tito, utaona hapo shetani anashuka kwa kasi. Anajua huyu amekufa katika dhambi. Nilimdanganya, nikampa hasira na akajiinua, amemkosea Mungu, hajasamehewa. Sasa ndio maana shetani aliteremka pale kwenye ile maiti ya Musa pale mpagani. Mungu akaona shetani anateremka, yule anakuja kimbia na kalaka kuja kumshika Musa, amkamate, amtumie Musa kuwageuza kwa Israeli ili
Leo hii hapa tungekuwa nakwambia hivi, watu walivyo wangeenda kumwabudu Musa. Biblia inasema Mungu alipomwona shetani anashuka kwa Musa pale kwenye ile maiti ya Musa, Mungu akashuka dakika mbili na mamlaka, akamwambia shetani, wewe koma wewe, huyu ni mwanangu huyu. Shetani anamwambia wewe, Mungu sikilize bwana, wewe huyu samekufa na dhambi, huyu samekutenda dhambi, huyu unasemaje ni wakwako wakati ni mdhambi, ni huyu ni wakwangu. Sasa wanasahau kwamba mwanadamu Musa alitubu dhambi kimya kimya, alimalizana na Mungu kimya kimya, alitubu dhambi, alitubu ule uovu wake kimya kimya. Lakini shetani hakuona kama ametubu. Unajua shetani huaga hana uwezo wa kuweza kutambua wewe unawaza nini wakati umenyamaza hivi, huaga hana uwezo. Kwa hiyo yale mawazo yako huaga juu ukinyamaza hivi, ndio maana unaambiwa usinyamaze, nyamaze. Kwa hiyo Mungu anamwambia wewe, huyu wa kwangu alitubu huyu. Hivi mbona sikuona akamwambia alitubu moyoni tu? Alitubu kimya kimya, nilimsamehe huyu. Huyu ni wa kwangu, japokuwa nimempa adhabu ya kuto kuingia kule. Biblia inasema Mungu alimzika yeye mwenyewe. Lile kaburi lake Mungu ndo alijua aliweka wapi, huo muda huo mwili wake aliweka wapi. Hatujuagi huo mwili wa Musa. Mungu mwenyewe ndo alimzika hapo mpagani. Alizikiwagwa huko. Sasa ingekuwepo hiyo kaburi leo linaonekana, umaarufu wa Musa kwenye imani zote, dini ya Kiislamu, dini ya kipagani, dini ya Kikristo, dini za kini, dini zote zinamwamini Musa kwa mambo ambayo ametembea na Mungu na ameyafanya, kwa sababu ndio binadamu wa kwanza kumwona Mungu, binadamu wa kwanza katikati ya kizazi kilichotenda dhambi, achilia kizazi cha Adamu, binadamu aliyekuja tena kumwona Mungu. Waliomwona Mungu walikuwa wanaonana naye, wapo wakina Enoch, wapo wakina kina Adam na Eva, ndio walikuwa wanaongea na Mungu. Baada ya hapo Mungu akaweka ukuta, anakuja kuonekana Mungu kwa Musa, na Mungu anamwambia Musa, anamwambia Mungu, Bwana unajua mimi nimechoka kukutazama kila siku, kukusikiliza tu, nasikia tu sauti yako na kitisho na kishindo chako, ukishuka unatetemesha. Sasa Mungu, Bwana na Bwana, fanya ni kuone Bwana na Bwana, kiasi kuele unanisikiliza, nasikiliza tu sauti yako, nipe na mimi Bwana, nataka ni kuone Bwana, rafiki yangu Bwana. Kwa hiyo Musa, unajua alikuwa rafiki na Mungu sana, alikuwa anaongea kama mtu na best friend wake. Aambie Mungu, Bwana naye mimi nataka ni kuone leo. Aambie wewe, unataka kunione? Wewe Musa, wewe sikiliza, mimi ukiniona unakufa. Wewe Musa anasema, wewe rafiki yangu, wewe acha hayo mambo Bwana. Mimi Bwana, wewe unipe tu neema Bwana. Mimi nipe tu neema tu Bwana. Mimi kuone Bwana wewe Bwana. Nipe kuone tu leo. Wewe ni kuone tu kauso kako tu hivi. Kuone uso wako tu mara moja. Basi tu ni kuone. Mungu anamwambia Musa, wewe sikiliza, wewe Musa, ukiniona wewe bado bado hujawa na utakatifu huo kivi, hata kama nakutumia sana wewe rafiki yangu, bado sijakupa utakatifu uliokamilika. Una dhambi ya asili wewe. Kutoka kwa Misri umezaliwa huko, umelelewa kwa Farao, ulishaua watu, wewe una dhambi ya asili wewe, kutoka kwa mama yako Adamu. Tani utakufa. Musa bado amegoma, amesema baba, Bwana Mungu, Bwana wewe rafiki yangu, Bwana mimi sitaki kusikiliza tu leo. Mimi naenda kupewa maswali mengi huko ninapowapelekea. Sijai kukuona siku zote Bwana. Hebu leta na mimi kuone leo. Unajua Musa alikuwa marafiki, best friend sana na Mungu. Ndio maana Musa alikuwa ni nabii mmoja ambaye ni wa kipekee sana kwenye history katika Biblia. Lakini Mungu kwa upendeleo wake, kwa kumpenda Musa kuwa rafiki yake, anamwambia sasa, sikiliza wewe, kaa hapo, ila mimi hautanione, ila mimi nitapita nikuone, nitapita kidogo. Sasa wakati anaongea ongea hivyo, Mungu akamwambia sasa, angalia kwenye pango hapo, amegeuka hivi. Mungu akapita, akapitisha kisogo chake. Biblia inaeleza akapita kisogo, sio uso. Wakati anageuka kumwambia Musa, haya njoo nione sasa. Huyu ndio mimi sasa, ndio Mungu mwenyewe. Musa anageuka yuko huko wapi? Anageuka hivi.
anaona kisogo tu. Haya Musa umetosha hapo, usiji ukaniona huko utakufa. Huwezi kuniona wewe. Musa akasema tu nashukuru kwa utukufu, kwa uweza na neema yako. Kwa kiongozi Musa alikuwa ni kiongozi wa hali ya juu. Lakini kwa ubinadamu aliyokuwa nao alimkosea Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa anaonana na Mungu, anaongea na Mungu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa hata makonda na jua ameshambuliwa kama alivyoshambuliwa Musa. Alianguka Musa na makonda ameanguka, lakini bado tunaweza kumuombea makonda akaja kusimama. Tumuombe hajakengeuka kihivyo, isipokuwa kuna dalili mbaya ya kutoingia sehemu ambapo amemwaahidia, kama alivyo Mungu alivyogairi kwa Musa, na kwa makonda anaweza akagairi. Kwa hiyo hatutamani Mungu agairi kwa makonda kwa ajili ya taifa la Tanzania, sababu tunaamini uwezo na uthubutu wa makonda kwenye sekta mbalimbali alizopewa fursa, amezitumia na watu wanaziona. Hata kama kuna wapingaji, kuna nini, mimi naamini kwa sehemu tuliyoiona Makonda ni mthubutu na anafanya na anasimama na wananchi wa hali ya chini na watu, na ndio taifa tulionalo. Na tunapozungumza haya, hii sio siasa, tunazungumza kweli. Hata kama wewe unasema Makonda mimi simkubali, ni wewe. Tunazungumza kile kinachoonekana. Na mabaya yanapotokea kama hivi tunayazungumza. Ukweli Biblia imtetei mtu. Kwa hiyo hata hapa unakuta Biblia imeshamchana Makonda, yani neno la Mungu ni kama upango kataa kuili. Si unaona hapa linamwambia Makonda umekosea. Biblia inasema Makonda umekosea, Makonda amekosea. Kwa hiyo tujifunze, hata wewe viongozi, baba katika familia, mama katika familia, kiongozi katika ofisi, kiongozi kwenye jamii yako, nje ya uongozi, jifunze kinywani mwako. Yeah. Sasa nimalizie na neno hili katika Biblia. Neno la Mungu linasema katika Methali 10 na ule mstari wa 19, nimalizie kwa viongozi na wanaonitazama hapa. Methali 10 mstari wa 19 nasema, penye maneno mengi hapakosekani makosa, lakini anayezuia ulimi wake ana busara. Kwa hiyo anguko lililoanza kwa Makonda, alikosa kuwa na utulivu, aliongea maneno mengi, akashindwa kuongea machache yenye msingi kama kiongozi wa kiserikali anayeongoza matabaka mbalimbali, akawa na maneno mengi sana Makonda. Na matokeo yake ndiyo maanguko hayo. Najua shetani alichochea nguvu ndani yake, akawa anaongea maneno mengi sana Makonda. Mengi sana, hapa narudia rudia. Shetani alikuwa anamwezesha, kuna vitu anavichochea. Kuna ile kima ikatoweka, kuna vitu akamvijaza katika kuongea. Ukiangalia hivi unaona kabisa shetani anafanya kazi hapa kwa Makonda. Kwenye madhabahu ile. Na shetani kupitia madhabahu alikuwa anamchochea ili akosee, ajikanyage kupitia madhabahu ya Mwamposa ile. Lengo la ile madhabahu ya Mwamposa ni kumfanya Makonda awe na maneno mengi, ni kuifanya akili ya Makonda iwe na maneno mengi, ikose namna ya kuzungumza maneno machache kama Biblia inavyosema kwamba ndani ya maneno mengi akukosi kuwa na maanguko. Kwa lengo la ile madhabahu ya Mwamposa ni yule shetani aliyemfanya simame pale Makonda, na ile madhabahu ikaanza kuchochea maneno mengi kwa Makonda, ili Makonda ajikwae kupitia maneno. Na ndio maneno sasa imefikia tu mpaka anai appreciate ile madhabahu, mpaka anasahau kwamba hii madhabahu hii kuna watu wananitazama ambao hawaikubali, na hivi moja mbili, na hii ni madhabahu ya kishetani. Makonda kupitia kinywa chake na nafasi aliyopewa na Mungu, ile madhabahu ikampa maneno mengi kama Biblia inavyosema katika Methali, ndani ya maneno mengi hapakosi maanguko, bali azuiaye ulimi wake anafanya hekima. Kwa hiyo Makonda akawa na maneno mengi ghafla. Hapo amekuwa na maneno mengi. Unaona shetani anavyomtafuta. Akawa na maneno mengi, akajikuta mara anataka kuhubiri, mara anataka kufanya hiki, mara anataka kufanya hiki. Yote hayo ile madhabahu ilikuwa imemchanganya nguvu za kipepo.
ambazo zinakuja kuhakikisha kwamba Makonda hafanikiwi kuja kuwa mkiongozi. Unaona akili ya shetani? Yaani ile madhabahu ya Mwamposa amesimama pale, lengo la shetani ni kutumia ile madhabahu kumpatia roho ya kuwa na maneno mengi, na matokeo ndani ya maneno mengi, Biblia inasema ukiongea maneno mengi utaongea vingine viovu, makosa, utajikuta watu wananasa maneno mabaya, utajikwaa, kuna uharibifu. Lakini ndani ya maneno machache ambayo angeaongea Mwamposa, Makonda katika madhabahu ya Mwamposa, yangekuwa maneno machache tu na kuondoka pale na kuendelea shughuli zake, na angekuwa amemaliza kuongoza katika sekta yake, kuwapokea kwenye ile mkutano, na angeonekana tu kiongozi bora. Lakini ile kusudio, ile madhabahu kuinuka pale, Makonda kusimama pale, ile madhabahu ya kishetani, bila yeye kujua kwamba lengo la ile madhabahu ya kishetani ya Mwamposa ilikuwa ni kuharibu kesho ya Makonda, ndio maana akajikuta ile madhabahu imekamata kinywa cha Makonda, maneno mengi anaongea inaleta roho. Makonda alianza kutaka, mara anataka kuhubiri, mara anataka kufanya hiki, mara anataka kukemea manabii, mara anataka kuwa mchungaji. Kwa nini? Ile madhabahu inatengeneza roho itakayozuia mafanikio ya Makonda kuja kuliongoza taifa ama kuja katika sekta ya kuendelea kutumikia wananchi, ili ajikwae. Ndio maana Makonda alianza kuwa na maneno mengi. Na yale maneno mengi ni nini? Ni ile roho ilitokea pale pale aliposimama. Unajua shetani anaweza akakuua kwa dakika moja tu, akakupotezea dira kwa dakika moja. Ndicho alichokuwa anataka kukifanya hapo kwenye madhabahu ya Mwamposa. Makonda yani shetani amekusudia kabisa kuhakikisha kwamba Makonda anaferi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye uongozi wake. Na ndio maana leo sasa hivi watu wengi wameumizwa sana kupitia kusimama pale Mwamposa, Makonda, na kuiappreciate ile madhabahu ya Mwamposa. Huwa ni ya ukweli, mpaka mafuta wa Bwana imekuwa nimerudi. Ndicho kinachotokea. Kwa kazi hiyo ilikuwa sio ya kwake, angeenda kunena maneno machache yenye msingi na kuondoka maeneo hayo. Lakini ile madhabahu ikashikilia, ikaanza kuchochea kwenye moyo wa Makonda. Anajikuta anataka kuhubiri, anajikuta anataka kufanya hiki, anajikuta anaenda huko, anaenda huko, ni kama amepanic. Maneno yale yanachochea kumgombanisha na wananchi wanaowaongoza. Maneno yale kwenye ile madhabahu inachochea zile roho zilizoko kwa Mwamposa, zinachochea asije kuwa kiongozi, zinamuua kwa njia ya taratibu, zinamuua kwenye ulimwengu wa roho. Lakini huyo huyo anasema kwamba nawafuta viongozi, nawafuta hivi, lakini kila anachokifanya ilikuwa ni roho ya shetani, anahakikisha kwamba anaua matokeo mazuri ya uongozi wa Makonda kupitia madhabahu ya Mwamposa. Na watu wengi nawaambiaga sana, akili ya shetani ni kubwa. Akili ya shetani ni kubwa. Kwa hiyo lengo la shetani kumpeleka, lengo la shetani kwa Makonda kumpeleka kwenye madhabahu ya Mwamposa, shetani ilikuwa ni kuitumia ile madhabahu ya Mwamposa kumfanya Makonda avaliwe na roho yenye kukosa maneno machache yenye hekima ya kutambua nini cha kuongea kifupi na kuondoka. Lakini kwa sababu ya madhabahu shetani ameitumia kwa watu wengi, na alikuwa anataka kuitumia kwa Makonda na amefanikisha kidogo, japokuwa sasa ninamfungua macho katika ulimwengu wa roho, ndio maana pale ile madhabahu roho akajaa, roho wa kipepo akaingia ndani kwa Makonda, na yule Makonda akajawa, akapaniki maneno mengi, akajikuta anaongea huku, anaongea hili, anaongea hili, anaongea hili. Sasa kujikuta hivyo, kumbe ndani ya maneno mengi ndio shetani ametumia kinywa cha Mwamposa kupitia ile madhabahu ya kinywa cha Makonda kupitia ile madhabahu ya Mwamposa kutaka kumdondosha Makonda kisiasa, kumdondosha Makonda katika uongozi, kumdondosha Makonda katika nafasi ambayo Mungu anawekea kwenda kumpa. Lakini nataka niseme kitu kimoja, hayo ni mashambulizi ama ameshambuliwa Makonda, tuendelee tu kumwombea. Lakini na mimi kama mtumishi wa Bwana nimeutuma huu ujumbe, nazungumza kwa wakati mwingine, kiongozi yoyote anayesema katika kweli awe makini anaposimama kwenye maadhara ya mikutano ya kidini, ya viongozi wa kidini, madhabahu zao. Shetani anatumia madhabahu zana za shetani kuharibu kilicho chema kwenye jamii yoyote. Kwa hiyo Makonda asije kufanya mchezo tena kama alivyofanya kwa Mwamposa, kuharibu kesho yake kupitia
madhabahu hizo huwa zinaataki uwezo wa mafanikio ya mtu kupitia chochote kile. Kwa unaona kama hapo sasa hivi watu wengi wanazungumza sana mabaya, nini wamemtukana, wamefanya hivi, watu wamechanganyika, wamejiuliza ni wewe au ni nani? Kitu kama hivyo. Watu wanajiuliza kwamba Makonda amekuaje? Kwa nini sio yeye? Ile madhabahu ilikuwa imetumika kwa ajili ya kuhakikisha Makonda hafanikiwi, akajaa na roho ya maneno mengi. Na yale maneno yalikuwa ya kuhakikisha kwamba anaongea vitu vya ajabu, maana anachanganyikiwa. Makonda alikuwa amepaniki akili yake, anaanza kuongea vitu ambavyo havitakiwi kuongea kama kiongozi kwenye ile madhabahu. Kwa zile roho za ile madhabahu zilikuwa zinataka kumuharibia Makonda. Sasa kwa sababu unajua vita ya kiroho hii ni kubwa, inahitaji elimu kubwa. Kwa sababu ukikosa, Biblia inasema ndani ya maneno mengi hakukosi kuwa na maanguko, bali azuiaye ulimi wake anafanya hekima. Kwa hiyo roho iliyokuwepo kwenye madhabahu ya Mwamposa ikasababisha Makonda, ikamkamata, akaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu, vitu vingi vinagombanisha mpaka na imani za watu wengine, zinagombanisha hata wale walikuwa namuombea wengine. Hekima ilikuwa imeondolewa pale, na Mungu aendelee kumtetea, tunamuombea. Kwa hiyo na wewe uliyesikia ujumbe ukiwa kiongozi kwenye familia, kwenye nini, kinywa chako, maneno yako, ulimi wako, chunga sana, chunga. Shetani anaweza kutumia ulimi wako kubadilisha maisha yako, kesho yako, na Mungu anatumia ulimi wako huo kubadilisha kesho yako na maisha yako ya kesho yako. Kwa hiyo kuwa makini na kila kitu unachokifanya, kuwa makini mahali unapokanyaga. Mtumishi wa Mungu, wewe ni kioo. Unapokuwa katikati ya watu, ujue wewe ni mwakilishi wa mbinguni. Chochote utakachokisema kitashikwa hivi. Kwa hiyo ndani ya maneno mengi kuna maanguko mengi. Sema tu Mungu awabariki na Mungu awape nguvu, tuendelee kuwaombea na kuwatia moyo watu ambao wanafanya vizuri. Na mimi nina mtu wa kuwatia moyo. Tuwatie moyo, tuwavunje moyo, tuwatie moyo, tuwaombee. Bado Makonda Mungu anaendelea kumtumia, tumuombee. Hata Musa mwenyewe alianguka akakosea, na hakuna mtu aliyekamilika 100%. Sisi wote tuko kwenye mavitu, kwa vitani. Vitani uwezo ukashindwa kupata majeraha. Hizo ni moja ya majeraha. Unapopata majeraha kwenye vita, sio kwamba ndio uanguke moja kwa moja. Majeraha ni ya lazima. Kwa sababu kwa vitani tunapigana na mapanga na nini, kuna wakati mwingine utapigwa. Yes, tuko duniani hapa. Ndio maana tunapopigwa tunaamka, tunamwambia Mungu nijaze nguvu. Kwa hiyo Makonda, Mungu amtetee, Mungu ampe neema, tuendelee kumuombea. Na watu wengine jifunze sana hizi skills za vita za rohoni. Na mimi waga nawaambia watu wengi, hizi ni skills za vita za rohoni. Lazima uwe na maarifa ya kujua hapa mchezo umepigwa hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nawatakia neema na baraka kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila roho ambazo zitaharibu matokeo mazuri ya kesho yako kwa njia mbalimbali. Tunavunja kila roho, tunakataa kila roho zitakazoharibu matokeo ya kesho ya Makonda kwa ajili ya kutetea wananchi wake, wasaidie na kuagusa jamii, wajane na mayatima kama anavyofanya utamada kulevya. Tunavunja hizo roho zote zenye visasi kwa njia ya madhabahu za kishetani za kina Mwamposa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.